ambaye ndani yako unapoitwa na mtu unemjua ni muhimu sana kuitika. Kuna watu wengine ni kina mama wanakwaza tu waume zao ni kwa sababu wana tabia wakiitwa hawaitiki. Hebu kwanza tabia hiyo. Na kuna kina baba wanakwaza wakizao na hata watoto kwa sababu wana tabia ukiwaita hawaitiki mpaka uite mara tatu. Sijui wanavizia nini. Sio anataka pengine anajua kuna kutumwa hapa sasa labda ni nyamaza aitwe mwingine. Sio tabia nzuri. Mungu alipomuita Ibrahim mara moja tu, Ibrahim akasema mimi hapa. Mungu anapomuita mke mara moja tu, kama sio kitu ambacho ni cha hatari hicho kishikilia, unaitika na kwenda. Na wakati mwingine mke anapomuita mmewe, kama hujashika vitu vya hatari ambavyo lazima pia uvizimezime na nini, ukiitwa mara moja tu mnakwaza wake zenu sana. Unamuita mtu pengine hata una shida fulani cha akuonyeshe kitu fulani ili ujiandae haraka uende. Mama anachemsha maji ya kuoga wewe mwenyewe, nakwambia atoki jikoni mpaka anafikisha bafuni. Halafu ndo anakuja anasemaje, baba kashafiumu, ashakasirika, kashajisikia vibaya. Ibrahim akukawia alipoitwa. Mungu aliposema Ibrahim, akasema mimi hapa. Najua hata Samueli wakati alikuwa jana uzoefu na sauti ya Mungu, lakini aliposikia Samueli, Samueli, maneno yanasema akaamka usingizini. Akakimbilia kwa kuhani Eli akamwambia umeniita. Kwa sababu ya utayari wa kuitikia na kutekeleza. Vijana wengi hawako hivyo. Watu wengi nataka niwaambie wameharibu hata ndoa zao kwa sababu ya sababu hiyo tu ndogo. Tuambizane ukweli, hizo ni sababu ambazo zinaharibu mahusiano, zinaharibu upendo. Mtu pengine anajisikia vibaya kidogo na anamuita mmewe, anamuita mkewe, au anamuita mtoto. Na anakawia kabisa. Akifika pale anamkuta baba ameshahuzunika. Anamkuta mama ameshahuzunika. Na vitu hivyo vidogo vidogo vinakata upendo wenu na matokeo yake mnajikuta mnaanza kukosana kwa sana. Lakini kama mngekuwa makini, isingekuwa hivyo.